Bahati. Sorry. Bahati ni kicha. Na mnajua ni mtoto alikuwa chokora. Nani ajui Bahati alikuwa chokora? Ni nani ajui hii Kenya? Bahati na akili yake na nywele yake inatoshana. Jinsi nywele inakaa kwa kichwa, ndio akili inakaa ndani. Sasa mimi nauliza Bahati, kama umejaribu muziki, imekushinda. Bibi yako hata sauti ya kuimba, ana. Umeingia UDA, mikono kafu, hata mtoto, hauna. Mtoto mwenye uko naye, si wako. Amekuja akiwa kwa tumbo, wewe kaongeza tu masikio. Nataka watoto wangu. Na sisi tunaambia Bahati. Bahati mimi nakuambia. Wewe na Jalango sasa umeenda grupu moja. Unasikia Jalango sahi? Zile social media zake zote tumeangusha chini. Na wewe pia Bahati ngoma zako. Kenya hii, ukitaka kunawiri Kenya hii, fata penye Raila anafata. Juu Raila ndio ako na majority. Wakisema ni no, ni no. Ngoma zote za Bahati, zote hatusikizi. Bahati umeanza kung'ara wakati ulimbia Uhuru nyimbo mzuri akakubalia tu jeans. Haukuwa na manguo. Ulikuwa chokoroa kawaida. Ulikuwa mwanamuziki masikini. Na wewe uko na jina mzuri kama Nuru Okanga. Na unafanya vitu za giza. Fanya vitu kwa mwangaza. Wacha ujinga Bahati. Sasa wewe umeenda UDA. Kula hiyo pesa kidogo umepewa, tukutane na wewe utakuwa wapi? Raila Molo Odinga haezi isha. Sasa Bahati, mtu anauliza ati, ameuliza ati Bahati kutoka Azimio ameleta kutoka Azimio ameleta nini, ameleta impact gani kwa UDA? Sasa mtu kama Bahati unaongelea Bahati ata ameleta impact ya Azimio? Bahati Mwenda zimu tokora. Mtoto ya mama mwenye hata ajielewi, ana baba. Mtoto yatima. Hata ana shabiki 10. Tunaongelea watu wazito wazito. Wale wakina Babu Owino. Yani watu wazito, mtu kama Babu Owino akitoka, tutajua kweli ametoka na ameacha impact. Sasa mimi naambia Bahati, wewe kwa sababu umeungana na Kilofas Mwendazimu kama wewe. Juu Kilofas pia ni Mwendazimu. Anaongeanga tu kama Mwendazimu. Haezi heshimu Raila Amolo Odinga. Kilofas Malala anafikiranga Raila ni yeji yake. Kama Raila angepata mama yako akiwa hai, wewe ungekuwa mtoto wa Raila. Ujue hivyo. Wache ujinga Kilofas Malala. Mwache kuenda kila mahali mna discuss Raila. Kila mahali. Badala mdiscuss uchumi, mnadiscuss Raila na kununua wabunge. Na mimi nataka niambie Raila, hii mambo ya Ruto aliitisha mazungumzo. Usialau kwenda kwa parliament. Huyu mtu amenunua parliament mzima. Tunaongea nje. Kama sio hivyo, Kashagu alisema barabara ijaisha. Na kweli barabara ijaisha. Barabara iko. Na sisi tutarudi kwa barabara na tutafundisha Kashagu tabia. Na tutafundisha Ruto tabia. Na mimi nashukuru wafanya kazi. Nasikia Monday kuna mgomo ya wadaktari. Tuesday walimu. Hiyo wiki ingine sijui nani. Hiyo wiki ingine na sasa ni Azimio versus Ruto maandamano. Sasa hiyo wiki ingine polisi na watu Azimio. Sasa hii serikali, hii kampuni ya Rigathi Gachagua, sisi kama watu Azimio tumesha iangusha chini punguru. Na sasa mimi nauliza Rigathi Gachagua. Gachagua, kazi yako si kukuja kusema serikali haina pesa. Wewe ujielewi. Wewe sio deputy president. Wewe bado uko MP. Wewe hata afadhali. Unajua Rigathi Gachagua ako na ile akili ya dio. Yenye alikuwa anaingia na bakole anasema nataka kuku 100 zinakuja. Sasa anafikiria akiwa hapo ata address tu watu venye anataka. Wana Kenya si watoto wako bwana. Kenya ni kubwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niseme hivi. Mimi kama Nuru Malobo Okanga niliapa na nikaswea ya kwamba Raila Amolo Odinga
nilimtambua kama president, na hata mkinifuata na hizo maviate nyinyi mne. Sasa mimi nauliza aje nikimalizia, mtu kama Okanga innocent mwenye anatetea tu mwananchi, ati Ruto anatengeneza DCI, Ruto anachukua jina yangu anaweka Facebook ati Okanga atafutwe. Sasa Ruto wewe chuali, yani unajua vitu zenye Ruto unafanya za kushangaza wa Kenya. Unatafuta Okanga standard 3 dropout. Na umeweka kwa social media Kenya mzima mpaka tuko ati Okanga anatafutwa na magari nani. Hiyo energy unawestia kwa DCI, hiyo pesa unawestia mafuta, chukua hiyo pesa weka kwa unga ishuke chini. Wacha kutafuta Okanga mwenye hata anapanga kwa nyumba. Okanga anatembea tu na kiatu na katishati moja. Hata kwao ana barabara ya kuingia kwao. Wewe unaacha Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio mwenyewe, Simba Marara, unaanza kutisha watu wadogo wadogo. Lakini mimi nataka nishukuru Raila Amolo Odinga, the people president. Sasa Raila Amolo Odinga ndio hustle real. Raila Amolo Odinga kukaa chini. Friday, nilishikwa Friday. Raila akakaa chini. Atasema, mimi nataka niaibishe Ruto. Ati akatumia Nuru Okanga, Denson Omar. Hey, saa zile Matiang'i anapigia Denson Omar ati kesi yangu ni Tuesday. Mimi nampigia kesi yangu ni Wednesday. Tukutane wapi Denson Omar? Na Omar aliongea kizungu paka DCI wakabaki kwa koti wameshangaa. Hawaelewi pia kizungu. Hawa watu hawakuwa naelewa kizungu. Wao DCI nani wamekuja kwa koti kuangalia Okanga. Na kesi yangu inafanywa NTV live. Namalizia kuambia Raila Amolo Odinga, mimi baba alinipea barua nikasign ya kwenda live ya maandamano. Na venye nimerudi asubuhi kesho ninarudishia baba barua ana sign ya kwamba jeshi ameingia kwa kambi. Sio ni sheria? Si sheria maskari anaendanga leave. Si wakirudi anapelekea mkubwa wao barua. Ana sign kuonyesha ako kazi. Sasa mimi kesho naenda kuambia Raila Amolo Odinga ile barua ulinipea ndio hii. Nimerudi baba, niko kwa kambi. Monday. Kwa sababu hao watu wameonyesha kiburi. Simulisema 200 million zilipotea within 5 minutes ama 5 hours. Sasa Monday naambia baba Raila Amolo Odinga, maandamano ni kuanzia Monday to Sunday. Hata wale wakinolesa pita wapate sadaka. Tunaandamana paka kwa kanisa. Na tukikupata wewe ni muumini huko kwa kanisa, tutakupiga viboko. Utoke nje. Hatuwezi kufa njaa. Atiruta ako kwa kanisa. Juzi nimemwona Mombasa na kanzu. Kashagu ameshika hivi mikono ni kama amepigwa misumari. Waislamu hawashikangi hivi mikono. Waislamu anaweka hivi mikono rigadi kashagwa. Waja kuwa afala rigadi kashagwa bwana. Waja kuwa na Waislamu Ruto anaswali akiangalia watu bwana. Muislamu akipiga chini kichwa anapiga chini bila kuangalia nyuma. Ruto anapiga chini kichwa anafanya hivi. Kwani Ruto alikuwa anafikiria anaibiwa? Mimi na rigadi kashagwa. Rigadi kashagwa akiwa kwa kanzu ni anakaa sura mbaya bwana. Ai. Yaani Rigadi kashagwa aliaki tutu. Huyo hawa wanaitwanga haja wa watu wanafanya drama. Wa Nigeria. Hawa comedian. Rigadi kashagwa ni kama comedian. Alikaa tu hiyo siku comedian. Ako kwa kanzu afai. Anaweka chini kichwa afai. Anasimama afai. Kwa hivyo mimi nataka kusema, mimi kama Nuru Malobo Okanga nimekuwa nyumbani. Na watu wengi wakasema nimebaiwa. Mimi si mtu wa kununuliwa. Nimerudi na tutapambana. Asanteni sana.